natamani, ila una gharama zake. Hayo mapenzi yameanza lini? Mmefika kwenye stage ya uchumba mpaka mtaka kuoana? Mna historia gani nyuma? Kwa hiyo wewe una historia gani na Karina mpaka kwamba nyinyi mtupite sisi? Kelele. Jessica. Bwana Suleiman Abubakar, umemaliza kuapa kwamba utasema ukweli na ukweli tupu. Unahisi labda mimi nimefanya? Ndio. Baba. Sijafanya hilo tukio. Sihusiki na chochote kuhusiana na hilo tukio. Lakini si ni yeye ndo alikiri kwamba amefanya tukio mama. Mwanangu. Yaani baada ya kumsikia tu huyo wakili wake nilijua tu hili litatokea. Ana akili. Maengo ametumia hapo ya ujanja ujanja wa kiwakili nilijua. Unajua yote aliyoyaongea Suleiman nje ya mahakama hayawezi kutumika kama ushahidi hapa. Hapo hapo. Lakini ndio inabidi tutafute namna ya kupata haki. Uhuru na tamani, ila una gharama zake. Kikweli na tamani.